Harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru. Ukombozi wa pili ukaleta katiba mpya. Ukombozi ya tatu na ya mwisho ni ya uchumi. Mambo ya mbolea sasa ni shilingi 4000 kwa gunia moja. Lakini sisi tuliwasha kama ilikuwa 2000. Kuna hawa katikati hawa, hawa ambao wanafyonza damu. Unajua hawa? Unajua hawa watu katikati hawa? Unajua? Unajua? Tutawatoa hawa watu ili tuingie hapo katikati, mkulima apate mbolea kwa bei nafuu. Mbegu mbili kwa bei nafuu. Kemikali kwa bei nafuu. Ili mkulima aweze kupata jasho yake. Na wengine walisema wao ni digitali, na sisi ni analog. Wakaahidi vijana laptop. Ati kila mtoto atakuwa na laptop. Wale watoto wa laptop wakwenda hawako na hiyo laptop. Lakini kama wewe uliwaahidi laptop wakati ile, sasa wanamaliza darasa 12. Sasa unawaambia ati kazi ni kazi. Ati wabebe wheelbarrow. Unataka wheelbarrow? Unataka wheelbarrow? Unakataa wheelbarrow? Eh? Sisi tutahakikisha vijana wanapata kazi ambayo inastahili.